wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku. Na shida mingi sana ya raia kabla kufikia sisi viongozi inafikia hawa wachungaji. Hao watu viongozi wa kanisa wakisema uchumi bado haujafika vizuri, hiyo ndio ukweli. Wakisema hii mvumo ya shinu na hao viongozi, na tumesema mumejaribu sana. Na sisi tumesema moderator vile tumeona hii kazi pahali imefika. Tungetaka next year mwezi ya 4 ya 5 utupangie siku, tutafute marafiki wetu wote tukuje hapa eh, tuchange pesa ya kutosha, tusukume hii nyumba kwanza, tufanye roofing, si ndio? Nimekwenda tukaoka mweli wa kana waga 5 tuheo mudenya ni tuli arata ingi muno tunganie besha tuketu tutidike nyumba ino tona nyue nimugeretie. Eh, na ni mwe hotorete. Eh? Kainyua kama mutire itheru we. Unajua nimetembea kanisa mingi sana ya PCA. Na hii kiwango mimi sijaona. That is the truth. So we want to come and participate in that. Nikimalizia kwa sababu sitakuongea mambo mingi. Tunaomba viongozi wetu waheshimu kanisa. The voice of the church is the voice of God. Kama kanisa inasema iko shida, hao wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku. Na shida mingi sana ya raia kabla kufikia sisi viongozi inafikia hao wachungaji. Hao watu viongozi wa kanisa wakisema uchumi bado haujafika vizuri, hiyo ndio ukweli. Wakisema hii mvumo ya sha na shif hapana sawa sawa, hiyo ndio ukweli. Si ndio? Wakisema hii mradi ya manyumba watu hawafurahi, hii ndio ukweli. Tuache kuwakemea viongozi wa kanisa, tuwaheshimu na tuwasikize. Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa, si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea si tutakwisha. So we want to encourage the Church of Christ to continue studying with the people of Kenya and to be truthful and to talk for the people of Kenya. Na tukitaka kuuliza serikali yetu, tafadhali, be tolerant to divergent opinion. Hao wa Kenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Don't get annoyed when you are told things are not working. Because kila kiongozi ako na wadosi wake. Na sisi watu ya kuchaguliwa wadosi wetu ni watu wa Kenya. Kama tajiri yako akikwambia mambo hapana iko sawa sawa, hapana mkasirikia. Let us be tolerant to divergent opinion na tusikize vile wa Kenya wanasema, kwa sababu hao ndio wametuchagua. Mambo ya IBC, Senator Medhu amesema, an election is as credible as a process. Kriegler report walisema the electoral commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka mbili unusu. Hakuna IBC. And people can read mischief. Kwa nini IBC hapana weko? So we are calling for the constitution of IBC urgently and as of yesterday. Ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi. So that the process can be as credible as the expected outcome. Na hiyo wa Kenya wakiuliza si ati wamefanya makosa.